kama ni metabolic hii, metabolic test. Kwa kuna test ambazo tunafanya analysis ya metabolic activities. Hapo hii inajumuisha vitu mbalimbali kama tunapima uric acid, tunapima fasting glucose na tunapima random glucose ya metabolic G. Random glucose. Kwa hiyo namba sita ni lipid profile, ambayo tunapima lipid ya tunapima mafuta mbalimbali ambayo yanaweza kuwa kwenye mwili. Ama kuna mafuta mazuri, kuna mafuta mabaya of course. So hapo tuna aina tofauti ambazo tunaweza kuzipima. So kuna kitu kinaitwa cholesterol total. Tunafanya total cholesterol. Kwa hiyo tunapima kiasi cha cholesterol lakini total. Lakini tuna triglyceride ambayo hii hani mafuta mazuri ambayo pia yanasaidia ku break kuvunja na kubomoa mafuta yale mabaya ambayo yanakuwa kwenye mwili wako. Yanajenga kwenye bloodstream, kwenye mishipa ya damu ule ndani. Kwa ukiwa na triglyceride ya kutosha, basi haya mafuta mabaya yanakosa sehemu ya kujishikiza, sababu haya hii triglyceride yenyewe inasaidia pia kuyeyusha yale mafuta mabaya ambayo yanajishikiza. So hiyo ni triglyceride. Lakini pia kwenye lipid profile pia kuna HDL. Cholesterol, HDL tunaita high density lipoprotein. Hii kwenye aligia tunaita good cholesterol. Ni cholesterol nzuri pia, ambayo pia inasaidia inapokuwa mwilini inasaidia kuvunja na kutoa zile cholesterol mbaya. Lakini pia tuna cholesterol ambayo tunaita LDL. LDL ni low density lipoprotein. Hii ni bad cholesterol. Kwa jina lingine inaitwa bad cholesterol of course. Sababu ukiwa na kuchuma na kutumia vitu vingi vya venye nature hiyo venye cholesterol mbaya, low density lipoprotein, basi zile cholesterol zinajili hapo zinajijenga kwenye blood stream na kusababisha cases kama vile atherosclerosis na cases zile ambazo inasababisha kutengeneza plaki au kutengeneza bonge ambalo linazuia damu flow vizuri. Sasa inaweza kupelekea condition kama vile rupture, kupasuka kwa mshipa wa damu, afu damu kwa empty kwenye body cavity, ambayo inaweza kupelekea stroke ambayo ina result in paralysis na condition kama hizo na matatizo mengine ambayo yanaendana nao. Lakini kuna VLDL. VLDL ni very low density lipoprotein. Kwa hiyo hizi tunazipata kwenye mazingira yetu, tunazipata kwenye vyakula mbalimbali tunavyokula, lakini tunavyointeract na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuzalisha production of such kind of cholesterol, basi inaweza ikapelekea hiyo. Kwa mara nyingi hizi cholesterol au mafuta huwa na deposit kwenye body cavity. Kwa hiyo kwa mfano mtu akikaa muda mrefu bila kula, kama muda mrefu bila kula, ile carbohydrate ambayo glucose ambayo itakiwa ilizachi kwa energy ikaisha ikawa empty kabisa, kwa mwili unaanza kujitafuna yenyewe kwa kula hizo deposit au adipose tissue ambazo ni lipid, baadaye itarizachi into the end product of breakdown ya hizi lipid ambayo tunaita ketone body. Kwa hiyo kuna muda tunaweza kufanya urine analysis, kwenye urine analysis tukakutana na ketone. Lakini namba saba kuna hizi ambazo tunaita cardiac enzyme test. Kwa hiyo kuna cardiac enzyme test ambazo tunaangalia ni enzyme ambazo zinaevaluate uwezo wa moyo kuweza kufanya kazi yake, ambao hii inahusisha enzyme kama vile tunasema creatine kinase, yani tunaita CK, kuna troponin I, yani troponin inhibitor, kuna CKMB au tunaita creatine kinase MB, au pia tunaweza tukaita CPKMB. Lakini wengine wanaweza pia kupima hata troponin T na troponin C. Hizo ni cardiac function test, au tunaita heart function test, au tunapima uwezo wa moyo kufanya kazi. Kwa failure ya moyo, basi ina result in deviation ya kwenye parameter, kwenye normal ranges za hizo parameter ambazo tumestaja. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza kupata majibu na kusema kwamba okay, kutokana na majibu haya huyu mtu ana shida hii kutokana na deviation ya chemical marker hii. Lakini namba nane ni immunoassays. Ni pale ambapo tunaita immunoassay ambayo inahusisha tunafanya analysis ya immune system. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambazo zinahusiana na deviation kwenye immune system, kama vile mtu anapokuwa na cancer fulani, kama mtu anapokuwa na prostate cancer au cancer nyingine. Kuna specific marker ambazo kwenye idara ya chemistry tutakuja tunazipata ambazo zinatuindikia kwamba kuna deviation, kuna shida fulani ambayo ina associate na disturbance kwenye body immunity. Kwa hiyo hapa tuna kama alpha fetal protein, lakini tuna serum vitamin B12, lakini tuna prostate specific antigen au tunaita PSA kwa wale ambao wanapata prostate cancer. Kuna folate RBC ambayo tunaangalia folic acid kwenye red blood cells, lakini pia tuna tacrolimus, tuna brain na thyretic peptide inaitwa BNP, kuna cyclosporin, lakini kuna carcinobiliogenic antigen ya tunaita CA, lakini kuna hii ambayo inaitwa CA 125, yani cancer antigen namba 125, lakini tuna BHCG, yani beta human gonadotrophin, na pia tunakuwa na HbA HbA1c, yani tunaita hemoglobin aina A1c. Kwa hiyo hizo tunatumika, hiyo HB hiyo tunaipima kwa watu ambao wanapata kisukari kwa ajili ya kuevaluate na kujiridhisha kwamba kweli kuna kisukari. Lakini namba tisa ni drugs. Tunapima dawa mbalimbali, levels za dawa. Ndio maana mwanzo nikasema kuna mashine kama vile HPLC.
HPLC ambayo tunapima, tunaweza kupima level za dawa. Kwa hiyo HPLC iko dawa ambayo analytical of course, lakini ni chemistry of course. Kwa sababu tunapima chemical marker ambazo zinasosiate na mwai. Ni kama biochemistry of course. So tunapima dawa mbalimbali, level za dawa, na mtu ametumia dawa akijui, we want to evaluate na kujiridhisha kwamba okay, huyu mtu hizi dawa ziko kwenye damu bado. Kwa hiyo tunaweza tukapima pia dawa ambayo tunaita ni drugs level, ambayo hii inahusisha dawa kama common ambazo zinapima pimo hapa hapa kwetu, kama hapa chini ni kama vile digoxin, kuna vancomycin na gentamicin, lakini pia unaweza kupima dawa nyingine kama vile kuna baadhi ya miradi ambayo ni research mbalimbali ambazo zinapima level ya dawa za TB kwa watu ambao wanakuwa na multi drug resistant to let's say. Hii itategemea na sera ya maabara na kubaliana kwa maabara kutokana na prevalence na ukubwa wa tatizo na aina gani za dawa ambazo ni common zinazotumika ambazo zinakuwa na resistance kwa namna hiyo. Sasa namba 10 ni